papa ko ruoth Yesu Kristo ma ja Nazareth ma wach ni ngima kendo tiyo. Haleluya! Duong' odog ne Yesu Simba. Niyo, haleluya! Chunya ogoyo Ruoth Nyasaye erokamano. Nasemi akushukuru Mfalme Mungu mosekelowa, ambaye ameshatuleta ka kwalicho kata ng'ato kata jomoko bila kusubiri mtu ama wengine, nikichiwa Ruoth Nyasaye sana kwa sababu Mfalme Mungu wetu ni sana. Kinuwa chiwa Ruoth Nyasaye sana. Tena neno lake Mwenyezi Mungu pia ni sana. Kwa wache nuru mkuru sare ya kibiro chino kuhonge kibiro sadiki. Akisema na kukena nanyi sambini, ukifika satetu tapata kama hayuko. Kichiwote sae okuwa nireka tokuwiji reki jambi yao. Kwa sababu Mfalme Mungu asaidiki ama haelewani na yule muongo. Mwenye sae kama uchiko mbono uchiko mbono. Mfalme Mungu mkiagana ya kwamba mtakutana. Mpoke wache unikini wana ronko mwenye sae saa chelo kini. Na useme kesho tutakutana na Mfalme Mungu saa moja asubuhi. Agombo na kete pachi. Anatamani aweke ufahamu huo kwetu. Kwa sababu chini uso kiroho kiroho sana. Ukifika saa moja uso basi hautakutana naye Mwenyezi Mungu. Atakaa chapo mkono mwenye chapo kumbali. Hata kama ni ibada sasa itabaki tu ibada yenyewe. Kiroho cha sai kwa kijomo yako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atembei kamwe na wale wanaosema uongo. Kiroho cha sai ni sana. Mfalme wetu ni sana. Wache ndege ni sana. Neno lake pia ni sana. Ebu mwe ukata chini kata juu okanyal koso sana ndio mise ni uoke. Ndipo hata jua uwezi haiwezi kosa wakati ule yaliambiwa ya kwamba yatoke. Kilicho moketo moketo yametunza vilivyo yeye imeharibu wabijelinya kasumwe manobayo hiyo baleruja saumi ya kibedi midhiku. Unasikia ya kwamba hata wale nyota waliopotoka njia zao pia watapata hukumu yao. Kolo bano chonade sasa sembuse binadamu ya sachi kumwet kuhithu humuse vilo kenu uchoko. Shalom azidi kwa bariki nyinyi mliokuja tena mkafika. Jomilu moment jomiyero no kwa nao ito wakoweli lakini wale wateule ni wachache. Tuwase vilo kuduruke sabu wakono kumwachi umiochoko wako. Na tushafika hapa ilikopo Mwenyezi Mungu atunene ni kwa nina metusanya hapa. Kendo kapo kalamo to Jumbrania paru kwa chino pira leo kwa apichu wache wache maono. Tena kapo hajaomba wa Ibrania kumi haya ndogo na mbari 25 ya nukuu. Jo nyasaye okengele wana wa Mungu hawafanyi utani. Hivi jo na ye unasikia nikechi angela en miriam kwa sababu utani ni uongo. Haleluya. Amen. Kuru wache ni wabro timo to wabro timo. Kisema tutatenda basi tutatenda. Kuru kama wache ni Ruoth Yesu pake to wadu wako ni amen. Tukisema Bwana Yesu asifiwe jibu ni ya kwamba amina. Chete ni obed kama manake iwe hivyo. Kuru kwa wache ni opaka wako. Ukisema Mfalme asifiwe, ndichi yelo kwa Mungu. Na wewe kuna shughuli zako unafungua ukurasa katika Biblia. Kwa Korintho chini babo. Umejishika ya kwamba mawazo yako yako mbali. Maana upendo wabaya. Hiyo pia tumepotoka. Kwa kwa yule. Hatujaipata. Kwa mbele za Yesaya. Mbele za Mwenyezi Mungu. Mtie. Amen. Na kwa ni Ruoth ndio. Jina lake Mfalme litukuzwe. Ni Ruoth Yesaya. Mbele za Mwenyezi Mungu. Jibele mwenye koreke na mota. Watu wanajiandaa tena wanatahadhari. Kichigo mwenye uwe kono okene dhano. Kwa sababu wanaye tena kutuongelesha sio binadamu. Tumu uwe kono kukande mwane wache. Ata tuongelesha tu kupitia neno lake. Kuna mwenye wabuiji tuoni konweche mwajama mwenye uwe kono. Sasa natamani tusikie sauti na yale maneno ya yule atakaye tuzungumuzia. Eno kama na nyatukuru ndiko wachania. Sasa malipo ya luku. Bila kuwache kukusanyika pamoja, sisi wenyewe, kama vile wengine walivyo, na desturi. Bali tutiane moyo, na kufanya hivyo zaidi, kwa kadri mnavyoona, siku hile kuwa inakaribia. Wewe kanyo. Achilia hapo ubariki. Haleluya. Haleluya. Nikikuwa wema kuwa chokore. Ya kwamba tutiache bila kukusanyika pamoja. Mwemi ukanda na mwako na mwato wendo ngulipi kwa bilupi. Nipo wakati mwingine ukitimia tunajiita ya kwamba jioni tu. Mfalme Mungu alikuwa anatutaka. Akoni Ruoth yuko kama naye. Namshukuru sana Mfalme. Mungu mwingi wache Mungu asai wache. Ili tuende tusikie yale maneno Mwenyezi Mungu anayasema. Mungu yajiri kikuwema kuchukuka mora. Ndipo anatuhimiza tusiache bila kusanyika pamoja. Kakachomo kusewe. Vile wengine wameshaacha. Kuchoma mjini waka. Sio wenye wako miongoni mwetu hapa. Hizi chikundi mwako majia sewe chukuka chembe ni vijimundu Mungu asai. Manake kuna mali watu wameshaacha kusanyika pamoja ili kwamba wasikie sauti yake Mwenyezi Mungu. Kama chakoreji ya leo katajia tena. Ukisanyika wawili
watatu. Mwenyasaye mitie kani mwono medidirwa. Mfalme Mungu yuko hapo katikati yetu. Chukua wachi ni medidirwa mwono miochimbima wakwai. Zaidi neno lake liko katikati yetu litende kile tumemuoma. Hei, kumano mwenyasaye mwono mitichimbima. Amani zake Mwenyezi Mungu itatunze nafsi yenu. Kuru, wadhi na mwenyasaye. Sasa tuwaenda kuomba jalali wetu. Kwa wakwai ni wachunge urumano. Tena anaomba kila moja tuinuke. Mwana kama tu mwakari chuko jomila. Ni yule tu mgonjwa siyeweza kuinuka baki ya kikamu. Ura iber kendigo wakati. Baba we ni mwema tena mkamilifu ule Yehova. Baba ike lunye tingi ni kichuwa chichi. Baba umeleta wanao kwa chili ya neno lako ule baba. Wasebilo ni kichini wanao. Rumesha soma hapa kwa sababu unatuitaji ebi. Wasebilo ni kichuwa ni wani baba. Rumesha kuja kwa sababu tunakutaka pia dadi. Ni tingi wakupo mbilo gine yu. Wanao wengine wanakuja wakonjia ni ule dadi. Kipidi huu mgine sachi ushindi. Jehova tikii uokono. Jehova kubali upatene na nasi. Mungu chuje wa hele. Unene kwa nafsi yetu ole Mungu wa ushindi. Uokono pacho wa nyasa. Sena unene kwa wazo letu ole Mungu. Akete chokro kiluwe. Nimekabidi ibada katika mkono. Akua hindi bekono. Nimekuomba uendele nasi baba. Hii rumbi mahali chumumi kanisa. Kubali uwepo wako usimame juu ya kanisa. Hii rumbi mahali chumumi Kisumu. Sena uwepo wako usimame juu ya mjini Kisumu. Alami ojo chini. Nimekuomba siku hii ya leo. Chini kude so Kristo. Katika jina la mwanako Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Mwana wangu yuko kwa hallelujah. Hallelujah. Kwa kwa kubu Yesu Kristo. Mose timo mabaye mwono miwa nungko ni kumweche makamagi. Aliye tenda mime ilikoka tukutane naye katika maneno kama. Nikijidiko wacho ni a Jehova. Kwa sababu maandiko ya sema ole Yehova. Kumweche makamagi jiyuno kima. Katika maneno kama haya watu wanapoke uhai wawo. Basi utesai ni mambiwa biro mwono wapujile weche genwa kilo kima. Basi mfalme Mungu diye tumekuja tukumisha ni neno lake yanayoleta uzima. Hei, kama utesai oru kutu Yesu Kristo mabune pini. Mfalme Mungu alipo tuma mfalme Yesu Kristo ambaye ni mwanae humu duniani. Ne oku yu, ne oku ndiru. Haku kwa mfalme. Yo ore kakanya rombo marmisango. Alimtuma kama mwanakondo wa dhabihu. Mwanolubi ucho pusiru wakata muma. Ili aje atimize ahadi ama agano. Samano oru ruti Yesu. Wakati mfalme Yesu Kristo alitumwa. Ne oku yu nuru. Haku amelua yes. Mfalme. Haleluya. Haleluya. Tono ore. Lakini alitumwa. Kwa time kakanya rombo marmisango. Alifanyishwa kama mwanakondoo wa dhabihu. Mwono biuchopu muma. Ili aje atimize agano. Tumu singu wakumoti mkorikumu. Manake ahadi uliofanya pamoja na kiapo. Singu wakumoti mkorikumu. Ahadi uliofanya pamoja na kiapo. Mwono kia wa mwono kikibedi. Ili shaka lolote lisiwe. Tokenu chiku misango. Alipo maliza dhabihu hiyo. Mokao notch. Alipo chukua mamlaka. Manile chino mayoda. Ine shetani alipokonya binadamu. Tugurunu chige mano. Baba alimuinua. Mwye mwono mikono kiriu nyingi. Alikubali sasa washirikiane katika jina moja. Mwono nyingi ruwati maa ruwati jini ya sae. Ili jina lake mfalme wa mfalme Mungu. Mwone mawui mikono ilungi ni ruwa. Mwanae pia sasa aitwe mfalme. Nikich otimu otimu. Kwa sababu alitenda kitendo. Nikich omio lot kata sirikali manosela. Kwa sababu alifanya serikali ulio kipotea. Ochako duogo elu tukuma. Ulirudi katika mkono wa babake. Haleluya. Haleluya. Omio kimapele manijia tichu wala odi kiyo pono kono. Alifanya kili kitu chema mayo mfanyikati wa nyumba yao alifichita nayo. Mane eni Lucifer. Ambaye alikuwa ni ibilisi. Uino lao mwode ukaugino nuwa. Wana alimkimiza alichukua hiyo kitu akarejesha. Uino lao. Mwana alimkimiza. Jatich. Ni ule mfanyikazi. Maoni mecha. Ya nyumba yao yule. Mano mwae kitu mano upondo kwa. Akamnyanganya yale aliyotoroka nazo. Hallelujah. Hallelujah. Mano mwae kitu mano mwae yogano. Alimnyanganya yale alipokonya binadamu. Mano chifano la. Ali mamlaka uliopotea. Manigute sami yogano. Yenye mfanyu Mungu alipatia binadamu. Kristo no duoko. Kristo alirejesha. Hallelujah. Hallelujah. Mbubi mtiko wajidu wa moruru. Mbubi mandiko ya nukuu tufurayeni. Nikitibu nyasaye manyasacho sekaolo. Kwa sababu mfalme Mungu mwetu amesha chukua mamlaka yake. Johana wijo wajwa kama nukeni chule marpacho. Johana nasikia hilo nana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kori umi wa moru kataka wa medoka. Mbubi tufurayeni hata kama tumeketi hapa. Nikitibu wajwa nolalua. Kwa sababu mamlaka hilo potea. Awadu wa Ruth Yesu Kristo senyo. Kaka wei mfalme Yesu Kristo amesha rejesha. Kwa wada punyo regi. Sasa tunataka kufundishana neno la kikwetu. Mewahi kuradia. Aye, tukutayani. Wata kujure
gik mang'eny biro bayi. Neno lake Mwenyezi Mungu sizoee nayo kwa sababu utakosa vitu vingi. Ni wapunjore nyoro. Tulifundishana jana. Hallelujah. Hallelujah. Nikichi loch maruko Nyasaye oseka. Kwa sababu mamlaka yake mfalme Mungu ameshachukua. Toka somo lilo Yesu Kristo biro. Tokea wakati ule mfalme Yesu Kristo alikuja. Akasema koro wangoloni. Na ni kuenda ilikuwa sasa uishi naye Mwenyezi Mungu. Wapi ndio?
okwach biu mi mungo sio neno la kuficha wao wamondo walojogo tunaokolewa ili kwamba tushinde wengine masama intie kai wakati uko hapa nje sayo lugitu marogote lojomoko falme kwa amekuita kwenye tukufuati ili kwamba ushinde wengine loga ndikini mpokoa lazima ushinde kina fulani wenye wajao nyaka waloki lazima tuwashinde tekni wanane ni vigumu kwako ulugiri ya kilojomoko umeiko ya kwamba lazima ushinde wale katika kulinganisha wakati wa kwanza kwa jaribio otime the pin misri ilifanywa kule misri na enter kwa kumaru wangu kwa koro wa yalo ilikuwa jaribio la wakati tunaohubiri wakati huu hapa kuna Yesu Kristo haleluya sifu pale Yesu Kristo josama niko ndikucho na wakati walitolewa huko ya robo manoko ni mwana kondoo aliangamia wapi ya robo noko nasi pia mwana kondoo alikufa ma elija robo Saima elia saima tiko biduli uyo ni mwana kondoo Mungu ambaye ni Mungu amefanyishwa kuwa mnyama achaka nuru ni kimumio anarudia kwa kusema ni kwa nini nyaka wangu lazima tuokoke Yesu paka wangu tiro wa juma ya saa wokovu yatupeleka kwenye utukufu wake Mwenyezi Mungu Yesu paka wangu kutoka kwa etima ya saa wokovu yaturejesha katika uwepo wake Mwenyezi Mungu ruja saima wangu ndo wanojo Mungu fanye kwamba tu wanaksunga hiyo sio kiburi mfungi ni mbondo upuji ndo ni lojo moko umeitwa ufundisho ili kwamba ushinde wengine kaicho kupiro gongo baadaye hao watu watawatamani lakini lungima ukikaka ucha wakiona maisha yenu na jinsi mlivyo toka tukirupe kiviti chako kama nikiti na mtu atakuuliza je unafanana hivi kwa nini faulu mwandishi wa chama kwa nini umefaulu kiwango hiki tukiru tele mbondo dio damu ya sachi mano walicha na utampeleka ndipo kuna wakati mwingine wengine walienda wakaambia wana Israeli wakombola mwenye setu tukaki na mema wake ya kama tunatamani kuabudu Mungu wenyu lakini jinsi ya kumwabudu ile usungudu jioko sasa mnaandaliwa ni kwamba watu wa watamani hebu mipuji ni pilo mwenye lojo mwoku mudu jiupio gombi ipo mafuza inakuja ushinde mwingine ni kwamba wengine wa kutamani maonge hiyo ungaru matino reka tachia ambapa kuna jita blaki kame mezipika maonge hiyo matino reka tachia hakuna jia mitakeo zipika hata kuna matino reka nipo ruke sauti somosa ndo kiongo tu Israeli pimisilo otele kwani mfano Mungu alimwambia Mose aenda toa wana Israeli kule Misri na wapelekee neno noteroneki alipelekea neno hopujure leo tukufundishana neno Yesu paki amen toka nigia na walipotoka nyarongo noko mwana kondoo alikuwa ndo wacha mingine iko nyarongo atakao walisema wanaangamiza mwana kondoo katika kila nyumba kabuno udimaleti ya nyarongo toa miubedo pia leo katika duka mimi mwana kondoo amefariki nipo mbele yetu hebu mhubiri upendo kama nipo mmesoma hapa mkataba wewe nyarongo ni yeyote hebu ya mwana kondoo hiyo katika nyumba yako haleluya amen toka nigia na walipotoka sema nigidu wapi walipotaka aenda isikit pin magedi etaka chaniambia aina hicho wanapoenda jinsi ni akele machekeso pake anaigusia tu nepima umeo kabisa lakini Misri tonolo ilikuwa hicho umiliki lakini Misri imeshinda swali kwa budari nepata wewe ndoko wacha arudi pale pin magedi hicho Israel hicho Israel walipelekwa ndio pega basi ilikuwa bora zaidi lakini Misri kata Egypto dollar eh lakini Misri ilishinda hiyo miswali ni wache mama unasemaje mama pinka na nemanolo Misri Kanaani ilishinda Misri jibu la mama okupa ule nyako ni ya makofi kwa mama aliki mtu Yesu Kristo ndio jina la Yesu Kristo ndio kwa nini mimi nilishi hawa ni malaika wa Yesu wiki leo ya kachu nyingi ni mrefu ni kero kide pima peru kundo mwakitimu walipeleka katika nchi bora watakao ishi kuliko waliko
wakati walienda nikingiso musano wajoko lichimuma waliambia Mose tumesimama na chakula lichimuma yote chakula nyepesi yani maneno wapeti light tungekuwa dikoro wachamo tungekuwa tunakula nyama dikoro wachamo budo tungekuwa tunakula malenge budo hata budo kwa kagongo yao tumisha Mungu hajawahi tamani mboga ya malenge hiyo akini sasa budo kacha hiyo chief wewe umewahi tamani mboga ya malenge hapa sasa miezi kumi na miwili unatamani sana malenge ukweli wa kipekee tenda kazi wa Bwana hajawahi tamani malenge tamani mbaya au watu walitamani mboga ya malenge miaka kitunguu moja hadi kitunguu kingine moja na chacha ile kitunguu saumu wajua nyinyi ni wapishi miaka reji walitamani hadi samaki ringo nyama tojeowa nitirugi kamape moingo na nyama nikalenga mali bora zaidi ya wale waliotamani nuko nikikamape walitolewa mali nzuri tunitero nikamape wakapeleka mali bora zaidi kwa mkono wa kamape ukombe atutoa mali nzuri mano sike towani penye ilishatuweka tunitero kamape inatupeleka mali bora zaidi ukombe ukoka hapo ipo tukiokoka kuruo wema na tuwa nikikamape sasa tusihitaji vitu vyema nasema nikikamape tumesha Utakuta yale bora zaidi. Jamani wasomo nyuro. Na ndio tulisoma jana. Ujumbelea uchelo chikoka soma sana. Katika Waebrania 6 aya ndogo nambari 9. Tutiko nene watu mchocho watu. Niko yalinukuu nawe zetu. Suluma mbibeka. Chocho watu. Chocho mungu yu kuduka. Hata ikapu tunawanelea hii. Tumakinu nukuro yudu kikwabaya wa watu. Na tumai utapata yale mema kwa kumbu Yesu. Wana Yesu wetu wasifika. Haleluya. Chocho wa adwa. Na wezetu. Adonu wabili funde mago wa. Anatamani tuwe wiki wa maneno. Adonu wabili grama. Yeso pa. Ili tuyelewe lunga. Kata kawa huyu kodu. Ata yaku tunawanelea. Kwa wajienu kuru yunu kikuwa peyo. Tumeamini kutapata yale mema wa kodu. Amu makendo. Mimi ya leta kodu. Mungisu niti kikuwa peyo wa wago. Anake kuna yale mema wa kodu ya leta. Ha? Temu miu kare kosewa. Nipo tukisha okoka. Kaka winyo kowara. Jizi anaisi ameokoka. Kata y Lati mwani ya nebo na nebo kwa mwota mletea. Noti nao, Yesu pake. Wewe nakini hiyo. Hallelujah. Amen. Ya, chokani kibuwezo. Na, walipo tebea. Nona makuwaro barone. Halibari ya shamu chakwe. Kiki, mwale tamu kinojo kana mneje wa chukurena. Anaki mizuizi ya kufika kanani ya oma nitoa. Mewi njo. Nalea maelewe. Ikori okago. Hapo katikati ya kini. Chichano, kumokuma nebiro. Ulikuwa na watu wanazita miki mwala tuwe chengeni nani wako mwala lakini kuna maneno mengi katika wako kini uwe chinube no mangeni hapo walikuwa na maneno mengi katika sasai manukono lakini mwenyezi mungali wako mwakisu niki kumoko digengo hapo wabisha kwamba vitu nitawa mwakisu nitako luta teruhu hapo wakio na watuwa na wapeleka kana kuru katani chimo ti hata kama chakuli ni kwa chile vikanye watu walielekea kama katani tunde okayo hata kama nyoka ilu wakati chile vikanye watu wakati chopo mwono kwa rekodi hata ya mwamu alifika chopo mwono kubio kwa rekodi mwama neki pia chine mikanya wetu wa hila wapika nani mwote saini uko wacho niki joa maleki kurote mfame mwama kusema kwamba kama wa maleki sasa ni wakua kura nako para asa mbanilisha mwama zao mwote saini mwose wacho sewa mwote mwakisha sema kitu wamesema mwote saini wa rumono ulojo mwo kitu mwote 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 mchile wengine nyaka yusu wa niye kilo kanyo tenda tena Mungu lazima atawaruma katika wakati unao. Hebu mio apunyo mwandu kodu moko kambuno ratiro. Ipo anamulisha mali na umiliki leo uwazi kwa. Apunyo pendo ja moko kendo pendo ja moko. Anamulisha kukua mwenye mali tena kukwata juri. Ah Yesu paki. Amiru punyo pendo ja moko kendo pendo. Anamulisha kukua mtajiri tena kukua mwenye mali. Tene amiru kumula mwa. Ananena mwa. Mwoko kodi. Yani mtajiri na hata mali. Yesu paki. Wana Yesu wasifiri. Tukipendo nikuru imakuri punyo kama na jaya. Kwani kuri ya mwandu. Ukiuliza mtumishi wa Mungu unapofundisha hivyo wewe ni mwenye mali sana. Uko katika moyo kipa ni chunje na chunje jicho huo. Sasa unadhani nafsi ya watu hayaneni? Hakujio ndinga ninga tunatibu wewe watu wametulia tu lakini wananena. Yatije sana. Kuna jambo kwa
Sasa huyu mtumishi wa Mungu ni tajiri sana. Jamaa kubwa yangu yote puoni baba. Mwingine pia wanaona wanajitokeza. Huyu mtu ni mtajiri kweli. Inga tu fees wapi yeye okene? Hata hiyo fees anaofanyia kazi pena wewe kakajabu. Bado unauliza tu vile yeye ni tajiri. Mwingine tu fees acha kwa Kristo Yesu. Wajua anafanya katika ofisi moja na Kristo Yesu. Mwai kama nicho Simonuti. Hapa ndio mahali Simoni alifanyia. Kama je tekiwa rumulumi ugoro chaks. Maneno yalikuwa kwamba kuna nataka watoze ushuru. Toro Simoni ndio kama na pesa ndio. Angatuma Simoni akachukua shekeli kwenye kinywa cha Saka. Kone madoni. Yeye mwenye mamati kwa kitu ya kichukua. Na apuji kimani. Anakumisha kini ya macho. Kwa sindu wana chungu helikopter. Ama unataka aegeze helikopter. Helikopter smart wa. Helikopter sote ni sensi. Yaka mtu kunitema. Hata mamaya ya kukite wa ilosu goni gita hau. Hata mwa ya kutengeneza. Sema ya kumago magu. Hizo hati wa madini zote ni sensi. Hizo hati wa madini zote ni sensi. Hizo hati wa madini zote ni sensi. Hero kama anima cheki Yesu pa. Sake sana natoka kwa. Tosama nikisemi. Wakati walisha enda. Ngruto yudidu. Amen. Jina la falme litukuzwe. Ngruto yudidu. Jina la falme litukuzwe. Niki chupo kama rute sae nchungi somusa mwono kono kiupu ujichoki mwoko. Walitimia mahali Mwenyezi Mungu aliambia Mosia kurudishe hawa watu utajiri. Yeah. Hadwa likulingi chupo yetu chimo. Anataka. Choka na Misri. Wanda kutoka Misri. Kani uguto kiti. Walipo tembe. Kuna mali Mwenyezi Mungu. Kuna miungi chike makelongwano. Aliwapatia yeye sheria ya kuleta mali. Nikitimuti ya sae, endruth. Kwa sababu mfalme Mungu ni mfalme. Tunditi ni uthu begin. Na wana wa mfalme pia ni wafalme. Nikitimuwa kwa kijabu ni uthu kwa kijabu. Kwa sababu hawezi kuwa mfalme kama wewe sio tajiri. Mali mabaya mwenye unaopini kodi mboko kodiria kugilua. Ema mii benu ki. Mali uliokuwa nayo ndio inafanya unakuwa mfalme. Benii benu no. Inafanya unakuwa bwana. Nikitimuti tu chokoronie. Imewashika wafulana kwa wasichana. Umeongizo Musa. Ndipo akamwambia Mungu. Ela papa chikra ni kwa Mungu wanda lile sasa kurudo kasa. Kwa Torati 28 akasema wakati mwingine sio wakati. Mungu tiungi sichoko ni kuma kuchike. Ile aenda ambia hao wacha kama mkitii sheria. Ni kuma kuweje machano moyo upunyele. Kitii haya maneno kama tunayozungumzia. Yatija sai bodoki wewe. Wana wa Mungu bado haujakuwa tajiri. Amini totu ungona. Amejua wengi wengi. Sasa siku hizo lakini bodo kale. Okaleju mko mabaya. Bado hawana matajiri. Adumu gigiwe ingoro. Hizo vitu vyako unavyo? Ah? Ango. Apala bila chenko lani mmoja tu. Orofa moja tu na gigiwe ya kufundisha. Gigiwe na mmoja ni chini. Eongo. Na ile mashua na kutiro. Ulioweka kule lwanda kotiendo. Mimi basi sare. Ade. Basi ndogo 2 3. No. Hapana. Moko ni chimo kwenye onopi. Kuna umiliki. Manyaki wano yudo. Ambako mchukua. Manjibi nchaki ni kwenye wakandane mwangeo. Hali wengine wakusuwa sema kwa mchukua kulani ni mwenye mani. Yesu baki. Wana Yesu wasifiri. Ipunji wa oku kima yote. Ipunji wa kima tu. Kuraisi ni kitu cha kina kabisa. Mami umupendo mano. Inayo fanya mnapaa juu. Chuku cha kubeti. Na tena hapa rudi chini kamwe. Kukama. Ema kimi time, ema kuru miu kanisa, obelo kanisa. Kipo kanisa limekua kanisa. Anigruti Yesu Kristo. Jina lana mfani Yesu Kristo litukuzi. Tunu punyo ki. Aliwa kundisha. Mati. Aliwa. Tunu miso ki. Aliwambia. Hallelujah. Hallelujah. Niku makuchike gili. Mbaba mkitishe ya. Tuna kitu. Nita wabaiju. Mbaba chikula ni ukaburo oka so. Kukumu na Torati 28. Oka so, Yesu Kristo. Amen. Nubivye dada, nubivye. Mbarikiwa yungani tena. Watabariki mifugo watoto wako. Utabarikiwa na watoto wako. Utajaka kiritendo. Atabariki mwiko wako pia. Yesu baki. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Nikuitike ndupikeni mchini na
Ibiro chulo
Aleluya. Kapunyo kama simori pare, upunyo kama kutu marumano. Atema pengine. Ati marumano. Anatama nani. Baba no miso ni ya kabedi ya. Baba no miso ni ya lazima hawe mili. Kena kabedi ya. Kena hawe mwenye mwenye mali pia. Atuwe ni mwenye sayo kura. Amen. Kwa hii kure mwenye wati. Kwa hii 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 kanisi ni mwenye matukutia sayo wa mwako nikineke wako nege hamja waifikia makanisa wengi yake mwenyezi mungu wengine wako na nege wengi siwa nege mwenye ya kajeliruso wa sani wako anjizati kwa sasa nizu ni mwane global village poki winyo ki hata nina mja waifikia nitie mwane mwene kurusa simada wato kuna yale makanisa kuna mwane arusa kata dodoma jisa prince ya uchoko mwene wa mwako kisumu ni mashua yetu ya natoka tukisumu hapa mwane tindo kibibati ye ababu wa shirika ni wanachula kibisara tena wanalisa kibisara kibido kanisa uchimorena kwa sababu kima nibariki kanisa imekua wa miliki oke mpunji mwadu wati uhu mimo tunakumishame ilikuwa matuwe mwadu kama ne wanigecha ili maali tulialia pale kama nukero wati ni kanisa nana liye hile hile kibido chomoko tunikina mwadechi ya kwama mungu wa kibariki wengine wanasema wanabudu shetani chino kina timo na nijabu shetani Okay, we'll be good.
Yuji. Italeta mazao ama matunda. Kuru kimitimo koni nyaka
Yeah.
someone sowing. Sowing a seed. Anapanda mbegu. And then later. Baadaye. Harvesting. Anavuna. Very tough. Yale mimi amevuna mavuno. Not paying tithe. Tithe. Not paying tithe. Kao kichun achie marapa. Mama haulipi fungu la kumi. Kinu pogo cho Kristo mangenkoda. Hiyo kitu inatenganisha wa Kristo wewe. Foundation man wewe. Na msingi wa ufanisi. Upongo cho Kristo mangenkoda. Malaika tanaki yule mwenye kitele
Hizo waraka zinaingia.
Jeni tuko kimo na biodi. Na jeni na chesa tunakuja kwangu. Ni pale ndio ndafika kanisa. Na wazee tuishi kwa kanisa. Wakoni pesa kaji kali mimi ni choto nipo. Na ukopeshi pesa lakini kipiga kipiga za mwanangu kulipa unipi. Mungine tukapu mande pesa ndo ndo juu. Alifanya lakini ukapu kile kwa pesa mitija chini yao ndo. Alikopesha chini ya shetani na kukwanda. Ndio adita ndo ya kadore kwa. Hiyo kwa kama kitabu nasema ipuka leo. Kaja sawa kimpara mimi alikuwa na sukulu kiki. Unaongea mbele ya wazee wenzako kimo. Wewe si kimo.
macho ni aonge lweta. Sema mimi sina kionge lweti ionge tuo. Kama una mkono hauna sauti. Toka hivi mwanu katifie chichungi kilicho madogo mguu. Na ukiwa na mali hata kama wewe ni maskini na tondewa chikati ya wewe. Kidogo yako mimado. Kile kile mambo mmeza. Hata ukiria kaile chichio. Hata si kipe sana wanatumia. Lweta mapopi yao kama. Mkono yenyewe na mali nyingine fungua mbele. Kidogo cha tu mfuoni kichiongi lweti. Naitwa mzee kwa sababu hauna mkono. Toka ya sai mimi. Unaisadika kati ya wazee. Nimefundishana hapa. Mimi kwani bako mfu. Nisadika mwanamke mpumbavu. Gao ukimkopa ni yumi kimoko. Kama una mali una umiliki. Kata jiga watendo chumu bila ringo mwewe. Hata miti wangu wadogo wa umewe sema watakimbia wa kwa. Mwesho kani punyu maru wadana chori lwa awacha awacha. Hii ya kikuwa. Nimi hiyo ya mwacha kata chokuma tino kata mwenye. Hata ume wadogo wadio katikati. Dhirumio la kuwei. Maskini nafanya mwanamke. Kende moke tore. Sabu ndoa nimeharibika. Mi yulika. Idaku majabe. Mano. Mpate wewe ni mwanamke. Majabe. You are beautiful. Wewe mrembo mwanamke. Hilo kanicho la mwana kalori nika. Ewa tuchu la mwana. Mwanamke amepotea tuwa. Mwanamke mwanamke. Hapo kaleleni kwa njiba matope ya nakuna. Majemina kifetu magiri. Ambayo Jamila na mtumwa na dalicha Jamila. Tumoka hivi. Nyanyake ndio Jamila. Na hapo amezaa. Kwa kupata upside. Yeye ni nyumba za unyago. Toke ngio ndo ala ndio kitumbua. Zama na biashara ni kitumbua. Tukete kwa chume kidogo ndio mimi. Na magari yanayosimama katika pande hii ya chumba kumo mimi uti. Ni wake za waume ambao nane wametoroka katika nyumba. Wacha ni mia gharama. Nasema na ni gharama. Si acho loa ngani. Kipenje kwa kitabiru ni wewe na. Leo tatiwa chumili. Kamu kiwe ya nani. Nikitikini ya picho mekudhiye kune. Yoni ya nafaini ni nishisha no keli. Nini mchumili ya kumili ya picha. Tuto. Na hapa ya kumili ya kazi. Na wei sasa mwini. Kino pilo kefa lwenu mabofu miyo ni chuo liwari. Yeri taribu mkono ambayo kuna mali ni nafanya mwona ume na kushiku. Okanue huu, okanue huu. Hawakani ya wakani. Lwenu mabofu pilo miyo naku liwari. Mkono ilio na picho ni nafanya mwona mke ya kushiku. Nukawa kama nijo mama chumili kima wacha. Kama sigo wana mwengine na jone chusema hapa. Wakutia ngo. Simfanyi. Kwa nini wimu lo ya wimu? Kwa nini wanaume kuliko wanaume? Lanseti mwana kilo nunga. Ili shate ndike shate itarumiani. Mepo mi wapunjuli kima kilo mi wadi wate. Kwa nishate kinachuweza fanya tuende pamoja. Kata kukelo tutichube te wana. Kwa wana mkina leta wana wate. Tupeni tupini nani ingene kimumi chalo kama. Kwa nini kwa hini? Tuwati mwapunjwa wati. Kwa nini kundisho ni nani gini? Mwapunjwa wati kwa nikichu na wano. Nisho ni mwenye sababu ni okoka. We are servants of God. Sisi watumishi Mungu. Toka natenje chichi wati. Employer mali ni welfare mali mwajiri wake anaangalia alia Yesu wangu kumhubiri tutii ni safari atafanya kwa sababu ni Yesu wangu anafanya kaja saa chini na nani nimesema mbona kaza kwa mimi yaka sasa wapenzi wote mimi amen amen mama ni chungu Senior ndio wapo goma na hata nisaone kama nitatua vibaya tutijengie nikoruka hivi Yesu wangu na mwene no sabala mwene vya saibu. Mwami ambasa zingine. Mwene vya saibu kubache. Mwene vya chitio kubache. Ya watu wa mwene za watu mtumisha. Asimu mwene mwene marie. Asha kutana na wengi werewe. Tino kama mwene wacha. Unapata mwene na saibu. Yeti ya saibu katina na ni alimu. Hata ukiniona hivi mwene mkubu. Katina na gidena na ngomu. Niona na mwene hivi. Sani aja 43. Sa zingine saizi ni kuna mieka 43. 43. Aroba nina na tatu. To. Umbiki mwono madiongo masela oso manja na wacha. Hakuna kitu chema ama nishatengeza ama yoweza mse. Kwa kamisenda nungudo. Nikangalia ni akata mwa ya mesalia. Ti. Yohone noka. Anone kwamba ni mchati. Umbese geose tiko kiko. Na teo kari uriek. Yuko sawa yu mwenye busara. Kukako ya roti ya roti na nade. Lakini nama ya kutenda ni memshinda. Mungu yu kwa kumuwa. Hale sumo mwuzelesu ila mwana. Kwa kwa mwana kikata oku katanani kata. Anaeza mwuzi nje. Tumakuro wa. Kila kwa sasa ameokosa. It's too late. Na kwa mehaide tena. Still make it. Bada unaweza kufamulu. Ruth bloom me your intime. Kame ata kuwezesha. Kona chin. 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 Kona
Nyasaye migoni. Kwa kwa Mungu mkono wa Mungu pia atakutoa. Mchezo wake kauna. Bwana asifiwe. Hata hivyo, ukiitii sauti yake kabisa na kwa kweli ufanye yote nitakayosema, basi hakika nitawaonyesha adui zako uadui na kuwasumbua wale wanaokusumbua. Kwa maana malaika wangu ataenda mbele yako. Na kwa kweli atakuongoza kwa waamuri. Na wahidi. Ikawa. Ningurudi tena. Jina la mfalme limidiwe. Ndio kaka. Ningurudi Yesu Kristo. Jina la mfalme Yesu lipate utukufu. Namba deck. Nambari ya 3. Choma two times. Wasi utofungu la kumi. Wanakuwa masikini nikicho okiginyani yuwayo mwanu. Kwa sababu awezi kukutia mali. Okiginyani yuwayo mwanu kisumu wajika. Awezi kukutia mali. Na time has become poor. Wasi otofungu la kumi. Because they don't attract. Kwa sababu awamutii mali. Blessings. Awamutii baraka katika maisha yao. Okay, attract. Awamutii. Achia mwana paru minyo upendo kikime chalo spark. Fungu la kumi nafanya na kwa mtu kama yuko na spark. Kuwambia watu moro. Sasa tunaenda kwa neno lingine. Chan kimoketaka moa. Depends. Nikana kwamba nimeharibiwa na pesa. Pesa inapotea. Mimi sinuluiti sulipale. Yamaanisha mkono yako inatetea zilitembele. Studio mili yako yote inatetea. Kwa mwana dojokera kia. Mali kingia inatetea. Kwa mwana wako ni tupopozo reko. Kipata inapondoka moja kwa mwana. Kibugi menupiti pata akura tia. Hila kachina sema nini haswa inanifanya. Yana hindi pesa manumu manumu. Mwani kwenye pesa donge ya pesa. Silinienda na shilingi 10,000. Hicho ni fedha kutoka kwa yao. 10,000 imefanya nini jamani? Mata. Hii nimenunua ipya nimenunua. Jamani ya kushangaza. Ndio receipt. Unarudi kwenye ile receipt. Receipt kwa nini bakeli ndio wale nifapa? Receipt inapiga paki na kuleta shilingi. Yaani ruini wakati ngiuki. Umepotea hapo unaangalia vifaa vitu. Yesu pomake tutiku kutu siwe mima. Kama ni mkwa kuu unatembea simo pia umekamati. Kwa? Pige sabu, moja kwa moja na mwenyeza. Chaku kwa? Unea, ota tena, unapiga. Ia. Jumuisha pomoja. Ina jumuisha hivu. Ni paru ni kuru kilo genu vio. Unadana kwa meo kitu na sabu na sikini. Napiga sabu. Morobo ni kwa karatazi, uikutu kwa nero. Gini amanika karatazi, uwaimeka kiona. Kuru honu unetoka ya nitongo mwe. Anuzumuka nyuma yu angalia. Wanozika utane, niti item mwono matapa. Anuwe kwenye item, na ile item mechukua kimakosa. Koke mwyo laini umokumye hii. Umefanya laini mekwamba ni mwano. Ili mwano gine. Wanatafuta ni. Yesu kipa mwono maimcha mwono biu ketano. Anayosika ya nuka pote kweka kidole. Item. Hili aregeshe ile kifa. Kipa basket wakini yuka kimeno. Ji umeshaibonyeza mwana wa Mungu. Sabuni sego eh. Wewe umeshaibonyeza. Okay. Haizui hata. Kata ndio unipe kutoa ziko disu wake. Acha mchumba wako katika katika hivi itakuwa ni mabaya. Kazi yako ni Mungu ni mtu kupiga sio cha kudoko na ukakata au mshini. Ninasema sisi kwenye hiyo mtambo tena. Okane roma na nikitoka hakuna watu wengi. Sio kama nasema kwa nini kwa item nini. Kisikonyesha hii kifaa. Pesa inaweza kuondoka ni ma. Najua hii hata matumbo mwende ongea. Hata matumbo mbele kwa tumbo sasa inakosekana. Obama ofinyani hiyo. Ile samaka mbele kwa sababu siku kwenye supermarket pesa hii pesa. Ni kwenye duka kuu pesa ndio hii. Kwa pesa huko. Chukua pesa mimi naondoka sitaki kurudi hapa. Okinita kono. Sio kama mwanamke huyo ni mbaya. Ile duka empty. Anaona kama ni umasikini. Kenya sayu huyo. Kama Mungu amebariki. Bila duka mikwa nyuki kumkutrol. Na kanika kuma hiki tupeko mali hapa anachukua na ingiza ah kani mtindo tu kuma hiki ni siku hizi merudi anachukua na ingiza macho macho ni hana wasiwasi kwa Roman ah asime kosha na sio kuiga mapopo miungu hapo mapopo ukakubariki kwa hotel anaua tena kwa hotel yeye ndo kama mtii hana mapopo hapo ikaju chini mtii hapa watu waliojasema
nishawabariki tukudi lakini bado vipuluka nicho moko mana bado soni wamiliki ajili ya sayo sikuitu jikanisa wili munga shabariki wa tukuluka nicho moko bado soni watu matajiri haleluya haleluya kambinu watu nikikuwa ndugu yenu tunana wa mwadu michi baba yetu kuna mali haba bro yano kachunga michi mimi tabiri kama nikona roho baridi bro yano kachunga michi nitabiri kama nikona roho baridi Nasachukuru kwa kweli. Shalom akubariki sana. Kwa pamoja Yesu kama wote. Makabiko Yesu mara ambapo tumekaa. Achilia pamoja ya tatu. Fungu la 10 itafanya utamtia mali. Awe na ukoja. Ilisaidia mtumishi wa Bwana pia. Kwa wana wa Yahweh. Kama anaokolewa ni waumini. Bado watii wa mjini baba. Bado wangali mjini watii. Sasa wamenoga. Yesu pake. Haleluya. Haleluya. Wewe apudi kwa Yesu wako. Wacha ufunze kwa ishara kwenda pokesifa. Jo, anti ukikomi. Anafanya kazi kule kikomi. Amuona nitinya sai. Anashanga sana wana wa Mungu. Badala kuruta sai ukiti ndio anaona konya. Nyakatizo Bwana aliweka njia mtumishi jini kwamba wamsaidie. Maneno yalolengo kata hivi. Anaweza kukimilia. Maneno yalokoa muda bila chini. Angeweza kumsindikisha ili kwamba ende ale. Kata kiongeka. Ya sawa pani kundi kwa kitia pini. Mungu akumbuke popote walipo katika ulimwengu. Ndio paja kama kingine. Tena akumbuke mpaka wana wao. Kwa pesa mwenye ulikiwie na kukuma. Pesa mwenye faida iko nyuma. Ndio kishuku umetuma na wao pesa tukiji ndio. Wapo kikundi kubwa na kopesha pesa kesho mlisha na faida. Ikiwa bahasa kaza jane. Leta bahasa na yote. Vile umenarua. Ndio ukiwe wacha. Mwenye deni yasimama pale unaelewa jambo hilo. Eh, ndio wacha kundi kikomo. Walikuwa wanafanya kazi pamoja naye kule kikomi. Yesu. Amen. Bwana Yesu wapokee sifa. An engineering department wa Petro. Yuko katika idara ya kidaya ya ajabu kabisa. Ni chama tukiwa kama napata msemo kutoka hivi. Yaani hii ni pesa nyuruku, wewe ukinyuruku. Wewe hiyo pesa inatoka ya kwa kodi. Mia production ya shilingi mia ngapi? 30. Kia kama tumungu za hivi. Toka hapo umekwisha. Ini chudo wa bendi mecha liungi. Wewe unalipa vizuri sana kesho upatie tena. Hivi mara kesho nataka pesa ngapi? Ule wetu. Mwana wa Beto. Ungewaje? Hakuna neno. Ungewaje? Ewe. Hakuna neno nyamaza tu. Hamna neno nyamazeni tu. Ote. Ningu. Ose wara paneko na yalo. Shaukoka na kumbuka mtumisho kwane sasa yobini. Mwani kuma na dia ya lenya. Togiguri gini metuwa kima ayetu. Wajua ni luka ni sino ni luki. Alikuja na mbili migori, anakuja na pacha watoto wako wamekesha nya. Mimi ndio kwenye tena ngena ya le kanisa mchuru jimesara wala sana. Wale wamesema nini kusanisha penye watu wanalipa ushuru. Ni nzuri. Hata mbele. Hata mbele. Ndio yangu kipasa sasa ngo bila chini, unuima mbele. Waupini wachungaji mwana kuja nyuma utajihisi tena zaidi. Wale wanaume ni wachungaji. Zaidi ya sisi ambao tulitoa uhai wetu. Kichwa yale na ikuwe na mwana ya micho. Ile ambayo imelipa hapa inabarikiwa zaidi ya kile ambacho unalipa. Micho ndio ngomo kabisa ndio. Ile ambayo inalipwa, ile ambayo inakuwa ni nzuri kuliko ile mshahara ambao imechana micho ndio. Le dina ndio ngomo kabisa ndio tumeona. Waumini ambao analipwa kwa kitu cha kufuta kipo na kwenye tena. Si utakaa kwa nyumba na kale na chele wewe sio watu ndio kushuru pesa. Na mshahara sema kwamba alipwa kitu cha pesa moko. Wale tumia baadhi ya pesa somo ni wino. Wakati umegoma upuki umetoka. Kichwa ndio ndio mtendo ndio. Mungu bonga umoja. Tunuwe ni kitu mtini ma. Hata kuwacha ukesha chanya takuinu wachu. Kukata ndo samwe. Posa mtumisho wana inge kwa nyuma sakini. Kukata ndo kama nyaka kore siti kuna nariyo. Lakini ya sasa shabaliza siku ine inche. Kwa selemo kama ya nikitino kumita. Wada kwa wadimi anaulisa watoto wamelari na wale. Kwa nuru umo nana beni manakanyo. Nana beni kumari pale yiko hivyo tu. Saberaj. Nda piume yoyoma. Ish. Tudio chengu ni kichama. Na mchana je walikula nini? Ni wanakuwa mno. Ilikuwa chungu hivi anashangaa. Hadi ndio kama ni mite. Anaenda kwa
aminyo kama lima maki. Nalala kama uko na asira. Kuko mbubi mweki. Posa katuka pamiyo. Alingi chini. Anakimia kwenye soko. Mwanyalenda kachati obochi kini. Yanyalenda anenda kule obochi. Ali ukule mokumune kujukuge goi. Anagea sehemu bapi na mama shiku mwa wezi. Kwili wezi wa kupige. Chumbu kama yudu mama moro podole. Upuni yuwa pesa. Kika mama mechelewa. Anakuta pesa kuelekea satano kuelekea satano. Esi mkuta mudaro. Ilungu ni mgongo. Yana inaitwa mgongo wazi. Kini mie wabende chapa. Kini ichi loso kira. Asa naka wabende wabende. Mwane katani nyumi. Apalo wana ita ija klasa. Nyingrutu idini. Jina la mfane ni niliwe. Hallelujah. Hallelujah. Weni ya maliki kata nini ya maliki. Usinangalia kwa uchungu zizi na maono menangalia kwa uchungu zizi. Mbono weni ya tuwa maliki. Fale shatenda kitu usinangalia na ile. Hei mbono kwenye mpujeso paki. Ni mafunzo tu. Mine nada mbuyo kole. Wamama bayo nataka kusungumuza nao. Bila pimo pati limu ndo. Anangalia mawasako kwenye gisa. Ogeri kosu. Ni mkali ama. Kita biru kilo etanol. Mana amekunya mkono mtupu. Kukana desaye. Ya anatema kwa mwesi. Na fadala mpatele kita mwesi. Samie kito. Anajuka. Apana siko peshideni mimi. Anoko kani kichanyu wa yango chama. Niko inge na mutamana ina pesa. Nijangi kukuma lakini kabuni toka. Huo na mnagomu lakini leo siko peshi. Kuni chungi barimyo chako nelo kwenye kebeta. Sasa umesimama kwenye gisa tena anayo kwamba we ni mchungu kwa kisa. Ano ni kautu kiji kila pesa mwakole. Chukua kesho eta pesa bila kuchelewa. Hanga jambo di kwa. Piyo moja kwa moja. Kidojo kama chande. Ukingia mara moja hivi. Dada minote mwende. Hemu sote mwungu koro. Dada ayikaribu kalire wezami na nekwa makamisa. Kwa kama kama. Basi weka makama. Apana. Makana kio huu ya mwati. Makana ilitumia nyoni mpaka iliisha. Wadhiya mnye nonyi tino kwa tanga adopari. Anabigirisha watoto anakata jambi. Kukumuli jiko. Posa anatua jiko inje. Adhiya chino manane. Linda siri na mnagani. Jiko ni chunye. Lani metuwa manuwa. Wede pratiku ama ime. Kuka roketo, wade keto mani. Wanataka kuweka moto. Nini kura kete kendara mikurulua. Anaweka na kuka hiru robe imuji, kuka jimechiru. Moshi metosha, wana mtapawa moshi metoka wa. Kino hiru kani. Nani naleta moshi hapa? Ema na. Nimimi tu. Japo. Mutu wa mingu. Haachi osa nino kone kipingi jigi. Watu melela ifo kupatia watu moshi nini miu. Ochi ya kisa auchi ya dhini. Imeime lepelekia sasa. Kwa hivyo nitini moko wami. Na lomusha wa kato moshi kisa. Wafanye ni wale. Kutuki okeja. Kwa sababu wali kesha ya. Na wewe una kesha. Akini paru na kujiki ujuchi ya chena. Na nekwa una kufunza kitu cha siku moja. Tukipu ujuchi chini ya sari. Na wakifunza kumtumiki ya wana. Nyingu uche Yesu Kristo lido. Chine na mfenda Yesu lemeniwe. Tuna watu ni misacha mayu numatini yo. Advance waka michama. Alisema. Uolo diye kanisa. Mshama wala pata kidogo ile pesi ya mbele inopeleka kanisani. Bawa chadie. Je, anasema ukweli. Mwanisa ni advance kwa michango. Akasema ile pesa ya kimele hatutakula. Wala na pesa lakini advance za tero. Tukopesha pesa lakini ile pesa ya mbele hatutakula. Ukatere sabara ni ungu nugi kumwa kumanya nbiti mejiko. Akipeleka hiyo mito mwaza kutumina. Kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu. Tujidutu mawele mchimu kani ya kamichamu wano kisukari kama. Wageni watu anakule kwa nyumba lakini akule sukari na kadhalika. Kama upunja kura ngeo kakanya no chiko. Amefunzwa namna kulenga nini baraka. Kacha Musa alikwenda kanya chiko na paramo. Pona mshara kwa kuna chini jambo. Ongeza kuponunge. Hakuna mabadiliko kwa ndege nyingi kaka kuponio la Allah. Tena bali ni leo bado yuendelea kukopesha zile vitu. Kana mtu sai mali kujiponika hivi. Kumba Mungu ambaye anakuchia hiyo baraka. Chakula na jinsi kuma kumoni. Naleta ishara kwangu kwanza. Apako jamani. Namsifu Mwokozi. Hapa nyoro ni kamora ni mkono kama hindi. Anendesha maskali yake ya nakanyaga maskali. Iparu libi mwenego ni mchoka gui. Afadhali ata ubombe na gari. Chekapa ni kai factory kai. Katika kampuni mali pali. Uchini ya kaduka. Mbani uchichi nyaro ngiru lewe ni gara mwge ni kake ni wana. Kuna nuka ufanye kazi wa tanuwa mabazi njisu mtakabe. Etieka wini tuwuthu nukte hini milo sune. Unatendeka na kampuni wanauza mangula kime tenda. Kini mwapunyo ni pindo. Kamelewa na elimisha watoto jinsi walikuwa chivi. Lumanopo hivi
unatembea mpaka ile sandali imeanza kutoboka. Amwisho nikaja sai kuloma tidiri ni kama Mungu anatoa mtu katika kama lubache nikifupisha amini duka na wanya na bie yetu duka wanaweza machini madungo yao itao gine kubwa pindi mefumuliwa kuzi fashion world puti yani ni gine chumba ya mamasi ya kukani ulivitoke nyando wana vile mamasi na itabu lakini uwezi kununua chumba rolo wanya soyu mwiko na nakede kero siku manja raka na mtu mishinangu ya kama niyo wabana hallelujah hallelujah roma wanya soyu mkujiki nyingi kima jiwa roma mbongo uwa ito watu na gine nile za sali yeso pake jina la wana pokesifa. Okay, ndo mwenye anapa wensi kwa ukangi mwenye tende dana. Wele kumwa beshi zikilo peleke dana wako wako. Udi uchumwe street kato ya harikamaya ndi jomwa kwa nyama. Asimamishe barabari, afumwa lengine wanaweza kumwa beshi. Tuna kumati tunitie. Na kuna luka kuu ya na kumati. Raymond odinitie. Raymond nyumba yao ipo. KTM bende, KTM bende, Rivertex bende odinitie. Rivertex kilizo mitu ziyari. Yani, wensi tite. Yani beshi tunapeleka kwenye barabara. Manu it could. Iyo ni aya. Na mungu yu nani? Uya wale ya mtani mtu ya kaa. Ni mtu alia mfunga hapa. Chigi kene ni meduge. Mke wako peke ata kwa nani? Kujiusu ni mmaseke na hata mungu. Wacho na mtuza mtumba ye ataweza kwenye. Uza na nanda. Anasema kata tu. Meduge nise. Kisha karuka kamambia. Angade beshi kwa mtu ya kaa. Kate beshi kwa nani kutaweza kwenye. Kuuza mali pale. Uchi, nata maka. Nenda karibu na nana wa George. Nenda maka George ni usimunga kwa teke batheka. Shatu itaka pebeli ya mtele. Wache matele. Emu tunyaribu, lakini sindani. Lakini ni mungu. Madonjo kipesa uwa china naga chie. Akangena pesa kidogo, akakata moja. Anaendesha mariskeli, anaendesha mariskeli. Mabono na kisiri, umaru isi kutu. Anantupia kisiri siri ile ya aibu. Kako yeye tijua na kona hako yeye. Vili amelua kwenye tuwana akifugua hivyo. Umatubilo kao chetu cha kupenye nime. Banya lo yungo. Mta wechukua yote ya sema neno kupata ngile tena. Bina lo yungo. Unaweza kupata. Kumbu nye ni maja nothi ya diasa. Anasema ile ili chukua wakati. Kumbu kia la. Ule maja tena karibu ngapi karibu tatu. Unasema kweli. Ala kanaga maskeli tena. Ni ungu nima kona mbelo na. Anyone kita yetu ya mbina mbelo. Anaitanya. Ndika marchango. Baskeli yake ya tabu. Manda, mana na ndiko na. Ile kizwizi cha matope aliandika namna gani? Wewaje. Chana maneno. Yesu baki. Fanya Yesu asifiwe. Abia huo mambo ile chini pesa ndika kile. Aje mimi. Alete karibu pesa tatu. Alete moja kwa moja. Pele wewe. Beshi nzuri ya kupendeza sana. Which is good. Pata mtu mpogo rupogo. Sifanya ukoga na maandishi ya jamani. Mana alijua usi kujua usi Yesu. Walifunza usi. Hallelujah. Hallelujah. Kata kilo meja. Vila lileta nini moja kwa moja. Mako bima na kanyo. Zika enda moja kwa moja. Kako bini nugu. Vila zinaenda nugu. Joke nwala mwono kaya ni mani kilo kia nmoa. Wanaeta ingina wena leta nini. Beshish manapa. Beshish na ile nama. Kama teke. Wanaitaji hapa kabisa. Mwono wende okana nama neti kikomi kena. Shoto kufanya kani kone. Ani inakaki nana kikomi. Yuu katika teke na nana kikomi. Ano. Anarudi kwambia tena amado akakata kwani umechombea ona siko ndo mwangee
yakimunizani kitana kamambe mtumishi wa Mungu mboko pia vile vile mtumishi wa Bwana toka nje pamoja na nguo pata nenda zako wrong hizo ni kikidiki pesa na nyoki hapo kichulo na kamambe usiende na pesa huyo mtu anajua kwa kuja lipenda sitao na mateki ndio kio kinuko pesa tifua mimi sitaki kumesha kwa kurusha pesa hapo ndio utapata kufaulu kikuli cha kao pesa cha kimengo mko acha pesa mbele na hiyo ile hapo mbele Yesu kwa ngacha peli mara tena Mungu tuingie ukirudi basi uko na kicho Jesus.
that God rebukes where they were. Ni kwamba Mungu anamkataza kumharibifu kwako. Wacha malaki atake matenda pa. Malaki atake deka pa kwa dhati. Malaki 11. Malaki atake pa. Malaki 3:10. Masomo kwa nini malaki atake matenda pa kwa dhati? Tunasoma malaki 3 mstari wa 11 sasa. Kao kama hapo. Kama sio hivyo. Jeci brokeno tumuta sabi no wele jeci mbono vyo take with me. Shete Mungu ataleta na atawacha shetani aende ajaribu baraka. Brokeno land mbono maonge tiene senseless loss. Analeta upotemu ama hina. Senseless loss. Tani upotemu ama hina maana. Mbono vyo ni machino mbuko wangu business na imi mario wa. Mote nitokesei kateketeza biashara yako piki teketeza. Jeci mbona mbono duke ni mbono tuliki. Kifanika duke yako nilimuja katikati ya maduka nyingi. Nimi duke kumati mbore. Nesta mikto basi katele. Yesu alikuja hivi na vile. Mimi bado kinikuja tikari duka bududo. Wale kanisa mfanye kazi duka bado imefungwa. Yaani kero mikubwa kwa majaka tu duka kwa matopi. Wale leta vitu mambo wale vitu anadumisha lote lote yalo chana. Kwa wale pata kukopesha. Niki mtu ni vitu. Kina na mbana alipata utukufu. Ah, utamu na tu na kikubwa kipe. Amekataa vitu zinataiwa. Jiuchungio kaka jiyubi. Wale kanya vile watidu meko zinadaliwa. Kudo hane chiro kata kama chalo. Semu za biashara kwenye soko sema inakani. Masini maningio mwadu chabu nuti. Tamu lulei kumbwase na yoka. Esu wado kutiro na kundu nungu kai. Inarudu maskini marudu mali hapa sana. Selfless loss. Elupotema mahaina maana. Kima mio imi kweli ya ketu. Inachofanya mwaribifu atakani. Ikweli ya ketu mwadu senso losses ukikipeti. Anakanya ili kumbwa waribifu ila sikwe. Achili marapa. Kumbu na kumi. Miru kasaika ungimitimu titi na kuwana kaka. Yana mwenyezo mitu mana umba mara tena. Chakrika uudumi. Kwanzia leo hii. Mwakundu Jehova ikikumamuki. Wigizeli chaomba kwa mitu mwete mamna tena. Kukani ya chie mwana pa. Kupitia fungu na kumi. Amen. Bewanti. Chetupo. Kukundu yunu bewanti wa chingi mwana pa. Kukana kwa chesu chetupo. Bewanti. Chetupo. Nikito maulu ni oheo. Timo hili mwako makata chie mwana pa angikeka kiki. Kuna ingina na kwenye mesha. Ana kutuwa fumura kuni ya ginamu na kutuwa. Mitu misha na welewa. So mwana mato uso kata leo ni? Weda mtu anahusa ata maguo. Mwako kini second hand kiyo. Zingine ni zile mkosa mtumba. Niche kuse uso ki? Una wakata wapo wakisha ziusa. Tumiche na lomo bido kiuso wana kichomo. Una wakata wanahusa nili kwa maunganishi na zile zingine. Kichomo ni choma. Wakata maenda kuunganisha nili. Kili wale makorokia kata chie mwana pa kiti mwana. Zinaungana hata niku wa mafungu la kumi wanafani. Mimi ni chango kumeta guwai. Na nyo nyo tamo manasumua kwa sana. Nyochi uso mwana uochi wangwe. Ulileta mia tufingi sana. Uso ki. Ulizi uuza. Akuru kini umwa wangu jikoro cha. Zinabaka mapo sasa watu wa medha. Kia umekini mwani chongo. Ulileta mpa ili kwa mwana nishi. Kwa nina chie mwana pa mweka kigulu tibinayo. Hatu nafanya ada kutuwa fungu la kumi hawelewi. Bejo ana ma item switch wa inti wa loketi kipinye kibuku. Kuwa mwana biashara mbao mifangeta mbao nazo unazingiza kwenye mitabu. Mwema nungu nina umusu wa walo kika nifu kuna bicho. Kwa manini zinunua shilingi elfu hamsini. Usikia usa. Ziguze tu. Kwa kini nina nifu kuna bicho. Pata shilingi elfu hamsini. Mwema nungu nika mito na timo nina ade. Kwa kama faini mefanya nini merejea. Haya kiku. Wakasamu bisina sanyi iso. Ayasoma mambo ya biashara sana. Chango huko sayumbi jikuru miyasebe lukani huko. Tamu shabata hati mefanya mtumisha sayonimu watu. Kuru kandi huko chikite rubini. Kama kuna kiatu shinapeleka shilingi elfu msi. Elfu miyamonia. Jibanyo changia huko. Jeli zinua nazo. Ata bilo uso kisilingi. Ari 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 ari. Taku uza shilingi mbili mbili shilingi mbili mbili. Mwabilo kao pea sumaru mokama. Zachikuwa pea sama inatosha na nini. Toro. Alifumi ya chilo se. Shilingi elfu moja cha shilingi ya mchango nisikie tena ni taabu.
Tene mpendo masebo kono poli chake mpendo. Nishwana mba mtumisha wano leko mpita sa yu kako poka chie mwana pari hili kwa timena. Ataku mtume ya kwa nakini nami ya kufunga kumbra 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 sasa achui kumbra nifanya na mdangani kete kama task for you, kete book me weka karatasi chini, weka kitabu chini what you need to move to which we can also be feeling. Yetu ni kiuja shilingi alufa chela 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 elfu moja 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 mia chela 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 mia moja mia moja mia moja adima kawuso gapi ni kimuza tubike no capital italete ile pesa ya kwanzia toka mwendo unacho na ni kiongeza usu kisili mia chela nefale hizo shilingi nimeongeza shilingi elfu mbili tu yake mwendo mia mbili mwche kini bageni mpa ili kuwe nimenoga katika hali ya kujadilia ingi njia wangari ya mwendo na mwendo biashara mwendo atalabanya kwa upanda mtumisho wana mwana wa sengu ya wana kiti okunuwa inini ina wezi na ya wana mdebuwachi wani mdebuwachi kwa mechini uwa sifanyi hili iye kore che kuna kumbaliana nae kuna beto kusuki hili gani ama mwana beto uwa osiki chatini ama sili brade isha ni shilingi salasini lakini kake nini uwe mabe minaona unangia misuri minaona unangia misuri kwa hiyo mbogo ishirini ina nani okono wangu kono hiyo wangu nikita uwe mabe amekubali kutumeka mwana anangia ndiyo kitu ni shilingi ishirini hapana ni mamba hiyo hala kumi anaweka tu katika hali ya faida yake tokiko hiyo tinge ni mia chene kama pige sabu hii mia moja kono mpeasu wakama fika mpeasu kwa kitu tumarela elufu hamsini na faida uwe chiko mwene smani kawusa hili kiatu ni kiusa kapitola tumarela pesi ya mpeasu mwani mundo hiyo mbebe sani mwagyo hala hizi ni faida ni faida hii elu mwene ya chene mwana pa tunatua funga kapitola kicha kigwene ya chene tukono kateko hala makia hala kama si mamba ya miyashara amee makia kwa mbani ajumi ni uwe chibiro gale kwa mbani miyakoni kietu itamchenga wakati tima na moku sumoja atane atane mtu ama hajasoma akawa kuna uthumerebu amechukwa fima netu wakapomu kini uwe sabele katikati ya miyatu tonga mbilo musubilo miti ya nilumilo anayekuja kuza atanyo mbani ya hiyo fima tukonda na kitu Mamangu alikuwa hivi na vile. Ayudo
kendo ruta sawa moyo mundo chogo wo fruits already puodho mungu amewacha ili kwamba matunda yaende katika shamba mokinyati kuna ambapo wasi endelee kula nyumbani mokinado tu zingine zinakatwa kabisa eh misachi mito senga de shere unapenda lakini imeshakatwa kabisa ruta sawa kama kula chini mara pa Bakora yake pekee ukiangalia ya mpapa 10,000 mkiji
ukwite kwa sababu ni barikiwa ukwite ogudu ufia ni barikiwa ogudu kenu ogudu kofia peke ukiangalia na mwenomo kata kwa godfather kwa mwenomo sawa sawa hata kama ni ile godfather ukiangalia sawa sawa umba umba ikutu ikono chua ikono kwenye so ile ambao umeweka kono kwenye manyoya ya kuku nikichingi nikumu tabia ungwana lala imekukataza katika hali ya ungwana kwa ime kichwa kamarote nene nukono nene nene atia kwa mwana kwa mwana kwa mwana apana ya sawa jina miki Mungu amefanya nita watukuza kiki tuchote miya noa vitu miyako miata atasitukuza kwa duwa time tuende tuitekeleze mwana vikichi minu wachini mwana mwana wa time tuende ni tuitende mwana mwana Yesu Kristo ndilo kina mafanya Ana kama kijana amua kile ambacho nimepata nitatoa fungu la 10. Pocket money mumia. Pesa mfuko niliopewa. Ni up keeps mama amru kuna chairman. Ifa niliopewa nitatoa fungu la 10. Ndio youth wacha hawi. Utakuwa kijana mwenye bahati. Tuna neno kwa youth moko mbingu ngiche katapuka ngikendo ka. Kama mifuta moja michana tendesha magari ambayo wanapata ndio hapa. Give me one.
Nono kwa chan nikech kum. Ya. Mono kum chano mare. Mono kume mowa. Ili kwa ufukara wake. Tukikoneti mwana mwana nikech kum wano. Yote ya itendeka kwa sababu tu ya neema. Mangusu ni Yesu mecha. Ya manisha Yesu alikuwa ni kwa mbali. Yesu mecha. Wando. Yesu alikuwa ni mwenye mbali. Ya kumi ukipu njono wabijumo kwa oke kosa. Pose tukifunde tuwa miliki sio kosa. Kile wakona kugiyo kechinote na menengai kreche. Nyakati fulani maumne keshaja yepeleka mtumisho wana kule menengai. Nesai kana nondo kikibaleka. Alipoingia kwenye bonde la ufa. Nondo pia mkachano na malecha. Aligia chioni kama ameteseka sana. Kichimamanu pimo na yoka kandilojo. Aliemweleza njia namna ya kuingia. Nyoko mwea yoma bea. Hakumwelekeza kwa njia ipasavyo. Gari luka doko na kwa dinyeri. Gari kapita na wakeleke kule nyeri. Pinkuru imoriche. Sasa kunelekea usiku jioni. Mana aseli ndi wigot, ma lama doko ya katama. Shakimia liya mlima kapotea kamuri tena mjini. Nyaka chie transmission na hilo usima KBC. Karibu na transmission za KBC. Mariko kibagi ni ya doktor. Anakimia na mkoba kwenye mgongo ywa kuruki nyumbani. Kuka nyumbani, umisa nikono mbani batu. Abia kado kamule galore nikichakia. Alipita mana mwapi nafanyi wale kwa sabu haku chua. Kuna chichi pinja manama. Sasa anatakari anajuleza. Anamuleza. Kani mitibili ya kia. Fukujo. Atujafika mitibili ya kasema. Abia kani. Unatoka wapi. Nikikuli kikita na nilonga choma. Wakamweka kwenye gari tena hakulipa na nilonga kichi. Inamudisha kwa sababu. Na sabera. Alipotea muda pia ni mbaya. Omea samana adonye kreja kuna. Alipotea ndani ya kule kreja. Na hulo kaka nisa mono. Alipata koba kanisa lingini. Chupilo lamo. Wamekucha kumomba. Nene lamo manumine kede. Ilikuwa ni maombi ya wamama peke. Miki ya kutu mangene kede. Walitoka semu nyingi katika incha Kenya. Na yudo chomano puju chichi. Alipata wale funza nani ya kumtumikia Mungu. Na inaanyuna watamrangi sunyo kumkendu. Alipata kasema kwamba sio nyinyi pekee. Mtika nisi ni musipuni wale maruta sana na sana uchiku. Kuna makanisa wamefunza mali ya Mungu tena kisha. Kwa katichu huke kanisa, towai kanisa, Mungu nengu kwa kanisa zenu. So wale mwa kimtumiki wamemea tumia Mungu wanaduka makanisa wa mashariki. So wasichu Mungu wakingili pudu miko myoti wana. Kali kutuki hile kwa makazi ya maina fawafani na kuja katika yo shamba. Niki donjo tukichi mukino gingari doktao. Wanaingia gari ambayo wanaingia gari ambayo. Hakuna gari ambayo inaingia sio chanrete. Sote ziko sawa. Walichu wanuchicha. Hata ya jabu ya kikejabu yote yako sawa. Toka donjo tupenda nito. Akingia mtumisho wana yunizo. Nani, ibiru na abiru. Vipu mekunja na mwaga ni mekunja kwa mwaga. Kwa mwaga ni chua na ikone ni. Leha hatutaki kwa mwaga. Kwa mwaga ni mwaga kocha. Panya mnimo kwa mwaga ni hapo. Kwae ni ladies kene. Lakini hautarudi. Wabrumika kibroninga. Tukupatia nami ya kulana. Tukini nijimogi. Kisho ya sumui mwai mapema. Nyaka pasta mare nitie mago. Ata mchunguaji wako mlea. Eka namulokezi kanise mwogo. Malipo maombi kanise mechewa. Kanise matungu vila kapuja. Kanise nefu imeenda paka kule. Choba mamu nyo salma nurupi mandietu mchinyo monika nika mechewa. Wana oba mamu wanataka majimoto mwanachewa. Chuchu kuna kuma nurupi mandietu ala mazo mchinyo mwanachewa. Ondiki kikitio, nendi mtio nchini wakuna fana kazi mbure. Eni yu maru wa ukule nchini ya tafuta baraka. Nyithi ya sae na ngiyo baksu. Wana mungu aliengaya zini mingi. Sukesu malumine yuwayo. Sukesi ama kinenene kwa kifuta. Weyadugu niye poch. Wajari kwenye mkoba. Chuna lumo kuhulo jema. Mwana wake likuma kabisa mwana ojema. Kanenu sukesu mabini yuwayo. Akiona zile sukesu mwana. Akiangalia mkuma maona mtu selama eni. Inakwambia yani mtu sebiru riuketi kakakichana. Wamekuja kesha nyatizi mwanivyo. Kitu jiriuketi. Tana watu na kesha njana. Kini matendo mungere kwa tumaonge kechulu kacha. Apuma nunga mwema tena bako kule kechulu.
mdogo. Nyithigi uwinjore nyaka. Watoto wacho nyewana. Gigo jolala. Wanapiga bombezi. Nekiko nyitinda kipa kimanya kakifuwa. Wanapiga wanangu au paka wakawanyanganya vitu. Nekiko wakikau simi na mwini. Wasani waliopiga kachuchuwa simi na kila kitu waleza kisu. Kwa nidini wabiru kinyiche machalo. Tungekuwa na matanga aina gani kama suwa. Kwa nidini wabiru kinyiche machalo. Ulikuwa ulipotumwa kwa laki chini ya mlima. Uyudu kajubutu kichie kinolo kakio. Wanatemea mkumpu kama umechoka. Neo kende no biduwana. Apana wale kule kutafuta mtumishi pia. Ya tunu kninde ega wiko. Yakoba alikuwa na ngamiso kule mimani. Ya wacho. Kwa hili tumisho mwana iwasema. Tokapo kununde ega jumane bilu nega nongo ya picha. Kami ya kwa ngamiso leo kule kwa mweze kampiga mtumisho mwana picha. Kwa mwana picha na paru nige nyitinu manu bilu nenu wiko. Wanane mtoto walikuja kwa na mlima wanyo mpiganya kuna mtu alitadari na hiyo picha. Mtakatisaye chetu kiko picha na mtu. Tumeshukuru kwa anapiga picha ya kuja katika mami watu hawa. Chuma ni kibiro. Sika mapo alikuwa anakuta. Nyasai ndio neno nayo kadhi. Mungu aliyepa hapo ende tena. Mtinda mwakae marudi. Wanao waliotoka hapo walienda mlimani. Ni kibikanya haraka. Walienda pale kwa haraka. Kitu kingine kwa matiki yule papulo. Walio penye lipo walienda pombe na pesa kwa sasa. Wale watesa milima. Achina chini ndugu fulo. Watoto wake waelimishe. Siku moja wakifaulu mbele mocha watara
kwa ajili yetu mwana mahari na katika neema za Mungu za chama mikesha na kupaa kwa ajili yetu Mungu kumchanwa ili kuufuka na mapiti na kwa imani pinga chama chako kwa ajili ya kendo na yeye mtu anaweza kutukana mimi cha Kristo na kabicha Mungu Kristo lake mahali kwenye imani ah cha Kristo na kabicha Kristo lake Wakorintho wa pili 9 aya ndogo 10. Diki makatibu kingi yote ndio wangu soma. Na kile hata ukienda peke yako kwa nyumba upate soma. Soma. Soma mtumishi. Jamaa mimi ndio tu yuko. Jamaa mio ya kwetu. Anayepatia panzi. Jachuno. Anayepatia panzi mbegu. Yesu pake. Amina. Haleluya. Haleluya. Wewe kitu wewe anga. Wewe anaose matendo ya Yesu pake. Wacha aeleze ni kwamba mwelewa. Jamaa mio. Je chuyo achie mara anaye peana yule pazi kuku la kuku achie mara pala e kuku kuku la kuku ni mbegu mbegu uche na je mko haya jambo mimi ndio chuyo kuku ndo naye patie pazi mbegu yichie mmechao yes no no mimi mko ni mchuo ehe bene no mimi mendo le haya so pake bwana yesu asifiwe hadi yesu amina mtiko bwana yesu amina nitukufu apaka mina japuo Shikilia kinasa sauti. Agoni ya sati noche lokama. Shukrani kwa ke Mungu wa ushini. Ruthi ya sari bilo timu kiwete ya lokama. Mfanda Mungu atafanya kitu kama hito. Obru mi kothi miti nilokuna. Atakupatia mbegu ya kupanda. Tuchio michamu sa mchuko di mbru chima nina. Atakula pia atakupea. Chimo michamu emu mi usiling mi achia. Chakula nipo shilingi mia moja. Kothi silinga. Mbegu ni shilingi kuku. Chimo michamu siling. Chakula inakuwa shilingi 90. Kimomeo timo mano. Ni kwa nini anafanya hivi? Kwa kuchio chimo michamu. Asipopeana chakula, anabiru chamu kodi michu. Huyo atakula mbegu ya kupanda. Anabiru chimo kodi michu. Kwa anapeana mbegu ya kupanda. Kuchio mani chamu za mchu kodi. Atakula huye pazi anakula pia anapeana. Anabiru kata umeno pia. Ipo tajapo mmekasha. Sahara mjano mkidirikia. Kwa kwa nani unatoka kwenye maskini utepe. Kodi michu ala usimi. Kwa sababu mbegu ya kupanda usakula. Ya chini chiliti tangulo. Shetani ya mtoyo. Eni atabaki kibulu timuni muni ya wana. Ata mkoma ukishika umashika kama kibere. Kuru kini wabono pesa. Ukitaka toa pesa. Iyu ayubaku mbibi. Una uruta mkoma. Minosi mbibi. Chutengeneze mwagotini mwako. Kukino kukoma zipi miti. Unabanilisha penye kuna zipi.
pesa ni aduoko kaka pesa mtumishi wa Mungu anarudisha hachukui yote atoa chinyo Yesu pa hataki hiyo roho na remindi hiyo sulumia hiyo ni shilingi 100 chimu kiko ndani chakula na mbegu iko hapo ndani moja pina chakula shilingi pale ambaye yule Mungu anatoa shilingi 10 peke yake tukete bahasha anaweka kwenye bahasha chondiko nyingi nyingi ngapo anaandika jina lake jina la Michael. Anaitwa Michael Kodundo. Fungu la kuni sana. Mtu nje tuno ndo ndo mio dio ni kima Michael. Ili kuhani aende aone kile Michael. Sasa kimi ni hiyo ine Michael. Naomba Mungu wewe unayetazama watu wako tazama ile jina mlimake juu chini. Na watu wengi naomba ukisema hadi watu wengi wacho kitimo hicho kima. Unaposema unainua watu wako. Unajisikia very very tiki. Ukionyesha katika wema wako uinue. Kaja tuno ukatambia kipindi cha komo Maria. Siku ile Jehova
heshima. Kiwacho ni kumuda kuna mama une nubiru no. Wakisema yule mwanamke mnaye ona anakuja. Mwana kiti tinda parka ni musipuja. Tuko na watoto kumi hapa mesha wa elimi. Ajeki ni college. Watatu katika taasisi. Amwenu wakuni loa kwa private. Wanne katika shule ya msingi. Mwana mnitile university. Wengine wako kwenye vyuo vikuu. Niwe njo pona. Yani heshima. Yesu wake. Amen. Chimwe na tini nulungi kawacho ni ya. Siku ile mtoto wangu atakuita akisema Dalama kene Europe, nipuri Europe nikipawa. Akatule sijui kama Europe basi itakuwa na nguvu. Kanya tini wache ni kono hindi ya kibi Sweden. Mwanangu anasema sasa panda ndege ukuje Sweden. Mama hatu wanudirusa wapi ukawa wani. Mama anataka likizo utakayo kuwa nayo. Yo Sweden wano nipiri kono michari. Yo Sweden nataka ukae nami miezi miwili. Kwa zina tina tukuri kime na ho. Asema mtoto wangu sasa inafanya na mnagari. Mami mechandu ingigano sokikoni. Mama usi panda hindi Nazareth mawachi ningi makendo tiyo. Hallelujah, duongo dogne Yesu Simba. Niyo hallelujah, niyo hallelujah sana.